Nzuri sana. Kwa wale ambao kujui, kwa majina unaitwa nani? Naitwa Naomi Kahiga Uhurus. Hii jina ya Uhurus ilitokea vipi? Jina ya Uhurus, mimi nimekuwa supporter mkubwa sana wa Uhuru. Na the reason why nimekuwa supporter wa Uhuru is this. Uhuru Kenyatta, he is a leader from the word go. Na vile tunajua, hata si kitu ya kujificha. Uhuru Kenyatta ni mtu ametoka kwa familia very well. Lakini amejua kukaa na watu. Uwe gra, uwe wa chini, uwe kiwako gani. Alikuwa anajiweka hiyo kiatu. So, mimi nilianza kumfuata wakati hata alikuwa head. Haya, wakati wa election, wakati walikuja wakaretana juu na Ruto. Nilijua tu si kuwekelea Ruto. Juu Ruto obvious, alikuwa anajitoa anaenda anafanya kampeni nyuma ya hema. Akifinyiria Uhuru. Sasa, nilikuwa naambia watu. Uhuru, si wati anachukia Ruto. Sasa ikakuja wakati wa election. Nikawaambia Uhuru, si wati anachukia Ruto. And that's why alichukua baba. Nikawaambia hivi. Siku moja mtakuja kujua vile nasema. Sasa, wakaenda kuniita Uhuru, Zata Wesambu, kila pahali, Jakaranda, Nakuru, kila pahali wananiitaga. Hata Mount Kenya wananiitaga Uhuru. Na mimi nika appreciate hiyo jina. Okay, tukiendelea pole pole. Kuna wale ambao wanasema wanataka ukuwe nominated. Yeah. In case 2027 ukuwe nominated, unaweza fanyia watu nini? Ambao unaona kama serikali haifanyi na haitimizi. Sasa, mimi nikiwa Uhuru. Naweza tamani sana. Juu, obvious, as a reader, kuna different between a reader and a politician. Ukiwa reader, unaangalia maslahi ya wengine. Yako kwanza unaweka kando. See, obvious, tuseme for example, nipewe nomination fulani. Nikiwa hapo, si kuna ile mshahara ninapewa because of watu, ama the Kenyan citizens. Hiyo pesa si ninalipo kama mshahara. Sasa mimi nakana hiyo mshahara. Hii gine development ya CDF na nini na nini. Kama ni mambo ya basari, mimi na wapea accordingly. Kama ni mambo ya development, mimi na wafanyia vizuri. Na mimi nigetaka kusema hivi. Haki nikipewa hiyo 2027 nomination. Natamani kuiga mfano wa a good leader. Mwenye habagui, mwenye anasikirizaga. Si kama Regadhi ama Ruto juu. Hao wote wawili, uwezi ukawakalisha chini uwabia tufanya hivi. Juzi juzi, niliona wakiattack hawa judiciary. Na ni kwa sababu wanaambiwa ukweli, mambo ya housing levy, hii mambo walileta. Obvious watu walikuwa wamekatana wanasema, hatutaki manyumba. Kwanza wafanyia watu kazi, ama wakava ile kitu iko important. Lakini wao wanaona na wanajipiga kifua. Kwa hivyo mimi singetaka kuwa mtu wa kujipiga kifua. Ni kukaa na watu wangu, najiweka kiatu yao, harafu tunaenda safari pamoja. Na, siwezi nikataka kuwa na nunuliwa kama kuku. Vile ati, sasa wenye walikuwa Jubilee, walinunuliwa na Ruto, wakaenda sasa wakamuunga mkono. Ati right now, wanaomba usiku na mchana. Hata wenye walikuwa chama zingine walinunuliwa. Ati, sahi wanaomba usiku na mchana vile wanaweza toka. Lakini hawawezi toka, juu wamefungwa na Ruto na hiyo hongo walipewa. Kwa hivyo, mimi naweza kuwa a good leader mwenye siwezi nikakununuliwa kama kuku. Yeah. Okay, kwa ishu ya judiciary sasa hivi na Ruto, unadhani tunafaa sisi wa Kenya kulaumu Ruto ama judiciary? Being that judiciary ili rule out Raila, yeah, na wakaweza kupatia Ruto kiti. Yeah. Unadhani tunafaa kulaumu nani? Is it judiciary ama Ruto ama tuwaachane tu wao wapigane vita zao wenyewe? Mimi kuna kitu naweza sema. Tukiwa wadogo, tulikuwa tunaambiwa, ukipewa kisu, tuseme ulirie kisu, upewe. Jua hata wewe hiyo kisu inaweza kukukata. Mimi naweza sema ukweli na without fear or contradiction. Niseme hivi, Ruto hakuwa amepita hii election. Baba Raila Amolo Odinga ndiye alikuwa amepita. Na ili, sasa Ruto aende na akalie kwa hiyo kiti. Hata yeye anajua vile nasema ni ukweli. Alipatia hao judge pesa ili wampatie hiyo kiti. Ni uchungu sana, hata mimi nasikiaga uchungu juu. Mimi najua watu walipatia baba kuru. Late nao baba angekuwa hapo. Sasa hawa majudges wakaona wakimweka hapo pengine watakuwa na ile uhuru wao wa kusema na kutenda. Lakini right now wanaambiwa ni lazima mfuate hii na hii kwa kifua. Na vile tunasema, judiciary inakuwaga independent. Kwa hivyo, mimi both sides,
naweza sema Ruto hafanyi vizuri na judiciary haikufanya vizuri, lakini right now tu wamekuja kulirealize pengine si vizuri. Mimi naweza okeresha Martha Koome. Mimi nikiwa Uhuru Martha Koome, naweza kumbuka ulichaguliwa na Uhuru Muigai Kenyatta. Ni kwa sababu ulikuwa mama bomba, ni kwa sababu ulikuwa mama mwenye amekoma, ulikuwa alida, judge mwenye akasimama na aseme hii ni hii, na hii ndio njia inafaa kuenda. Na wakati Uhuru alikuteua, alikuwa anajua uko hapo ili ufanye ipasavyo. Ningekuomba Martha Koome and the land judges, please musitikie vile mnaambiwa na Ruto ati mpelekwe sijui state house, mukae chini. Tunajua tu mkikaa chini mkipewa pesa nane. Mimi nasema hivi, mtakuwa sasa mtakuwa mnaambiwa kama ni left ni left. Kwa hivyo mama, wewe ni mama kama mimi, uko na generation, na sikufichi, Mungu siku moja atakuja akuulize, juu ulikuwa hapo hii nchi ikienda zigzag, ulifanya nini? Kata mambo ya Ruto ile anaenda ati anaenda kinyume na vile mnafanya. Mnataka ama Wakenya wanataka? Ni kwa sababu Wakenya ndio wamekuadika hapo. Na niseme hivi, yes, anaweza fika pahali wakiwa na legadhi juu wako na vita sana. Wafike pahali wa kuondoa kwa hiyo kiti. Kuna Mungu biguni. Utakuja wengine government ile itakuja. Utajikuta tu Mungu amekutetea na umerude kwa judiciary. Kwa hivyo Martha Koome, please usitikie mambo ya kwenda kando na Ruto. We know the fruits of his work. Ni machozi na kusiaga meno. Usitikie Martha Koome. Na asante sana. Na no, mam, nilikuwa na swali Uhuru zee. Yeah. Kumekuwa na mvutano mkubwa Mount Kenya. Yeah. Kati ya naibu wa rais Rigathi Gachagua na mbunge wa Kiharu, yeah, Lindi Nyoro. Yeah. Kwa maoni yako ni yapi kuhusiana na hiyo, na wewe una support mgani awe kingpin? Mimi kwangu, mimi ni Mkikuyu halisi. Na mimi niliambia watu na nikaambia Rigathi, wacha kunitumaniaga ati ninyamazishwe juu naongeaga about Mount Kenya. Ni mimi wazazi wangu wote, wa mzee wako Murang'a, wangu wako Nyandarua County. Niseme hivi, mimi nitaishi kuwatetea. One thing, kingpin si kitu ati unaenda unaokota. Na right now, mwenye tunajua ni our kingpin ni Uhuru Muigai Kenyatta. Hata wao wanajua hivyo. Na nilikuwa hapa kwa hii platform tena. Na nikasema hivi, Ruto siwa ati anapenda mambo ya Mount Kenya. Na siwa ati anapenda sana Rigathi. Na siwa ati anapenda sana Ishomwa Wara Didi Nyoro. The reason why analeta hii mambo ya Rigathi na Didi Nyoro, ukisikia mbwa akibweka pahali, jua kuna yule amemweka hapo.